We, the Isiolo Press Club, an umbrella body of journalists in Isiolo, and alongside human rights defenders and content creators, hereby wish to condemn the increasing attacks, intimidation, and harassment of journalists and digital content creators while undertaking their constitutional duty of informing the public. The recent incidents across the country point to an alarming pattern in which journalists and content creators covering political events, demonstrations, and other public gatherings have reportedly been assaulted, intimidated, and their equipment confiscated or destroyed. The attacks have allegedly been perpetuated by police and group of armed criminals operating in the presence of and without intervention from the law enforcement officers. We are very disturbed by yesterday's reported attacks on journalists from Nation Media Group and Radio Africa Group and the confiscation of their equipment while covering Olkalau by-elections in Nyandarua County. Several content creators have similarly reported losing their equipment while they were documenting matters that is of public interest. The incidents are not isolated. They represent a growing threat to media freedom and the civic space in the country. When journalists are beaten, threatened, and prevented from covering events or deprived of their equipment, it is not only the media that suffers. The Kenyan public is denied its constitutional right to receive timely and accurate information. The Constitution of Kenya, Article 33, guarantees the right to freedom of expression. Article 34 also guarantees the freedom of independence of the media, and it prohibits the interference with the work of journalists and media institutions. Article 35 also guarantees every citizen the right to access to information. Further, Article 244 requires the National Police Service to strive for the highest standards of professionalism and discipline and comply with constitutional standards of human rights and fundamental freedoms, and foster and promote relationship with the broader society. Any unlawful assault, intimidation, or arbitrary confiscation of journalist equipment is against these constitutional obligations. We therefore demand swift, independent, and transparent investigations into every single reported attack against a journalist or a content creator across the country. Where police officers are implicated, they must be subjected to independent investigations and appropriate disciplinary and criminal action. Where civilians or organized groups are responsible, they too must be identified, arrested, and prosecuted according to the Kenyan law. Accountability must apply equally to all perpetrators, regardless of their status or affiliations. We further call for the immediate return of all equipment that has been unlawfully confiscated and for fair compensation where equipment has been damaged, destroyed, or cannot be recovered. We call upon the Independent Policing Oversight Authority, the Kenya National Commission on Human Rights, the Media Council of Kenya, and the Editors Guild, the Kenya Correspondents Association, the Kenya Union of Journalists, and every other stakeholder to closely monitor these incidents and to ensure that justice is pursued for the affected journalists and the content creators. And finally, we remind the state and non-state actors that journalists are not participants in any political contest. They are independent observers serving the public interest. Their cameras, the microphones, the notebooks, the phones, the recording devices are all tools of accountability and not weapons. The Isiolo Press Club stands in solidarity with every journalist and content creator who continues to serve the public despite the growing threats. We will continue to defend press freedom and demand a safe environment in which media practitioners are able to carry out their constitutional mandate without fear, intimidation, or violence. A free press is not an enemy of the state. It is a pillar of democracy, and protecting journalists is not optional. It is a constitutional obligation.
It's really sad kuona yale mambo ambayo yamefanyikia wanahabari mchana wa jana kule Olkalau. And nataka kusema this is a call to action. Right now, kila mtu ana condemn hiyo incident, including those very people who are supposed to be taking action. So, nataka kusema tu, it's now time tuache mambo ya condemnation, tuone action. IPOA na other authorities that are supposed to take action, tuone watu ambao wamekamatwa na legal process ikiendelea. Maafisa wa polisi kutokea wakiwa wamejiweka mask ama barakoa, wakiwa hawana chochote cha kutambulisha kwamba wao ni maafisa wa usalama. Jambo hili limeanza kututia wasiwasi kwa sababu hatuwezi tukajua kama hao ni Al-Shabaab ama hao ni maafisa wa usalama. Hata wananchi wanaweza wakakabiliana nao bila kujua kwamba ni maafisa wa usalama ambao wametokea wakiwa hivyo. Jambo la pili, issue of Ngunzim. Issue ya wauni imekuwa nyingi sana hapa Kenya. Unakuta wengine ambao wanatokea kwa mikutano hawaulizwi na maafisa usalama, wengine wanaulizwa na maafisa usalama. Kwa hivyo sasa hatujui kama Ngunzi hawa ni wakina nani. Kwa hivyo Murkomen ambaye ni waziri wa usalama wa ndani, tafadhali angalia hayo mambo ambayo yameonekana kukua hapa nchini. Jambo lingine ni jambo la raia pia kuweza kuwa hawana uhusiano mzuri na maafisa ama na watu ambao ni wanahabari. Raia wajue ya kwamba wanahabari wako kwa ajili yao. Kwa hivyo ukiona mwanahabari amekuja kuchukua habari pale kwenu, ujue ya kwamba amekuja kuchukua habari ya kukusaidia wewe. Kwa sababu akiangazia swala ambalo ama jambo ambalo halijafanyika, anakusaidia wewe ili liweze kufanyika. Mengi tumeangazia yamefanyika. Kwa hivyo ujue kwamba tuko hapo kwa ajili yako. Na jambo la mwisho ni jambo lililotokea pale Olkalau jana. Mambo yale ambayo yalitokea pale Olkalau jana yasirudiwe tena tafadhali. Wanahabari wamehangaishwa. Tuliona hata hapa Meru wengine wakihangaishwa na kunyang'anywa vyombo vyao ama vifaa vyao vya kufanya kazi. Pale jana tuliona wakinyang'anywa vifaa vyao vya kufanya kazi. Hili lisirudiwe tena. Murkomen, tukiingia katika uchaguzi ujao, hii shida angazia, na tumeona wananchi watakuwa na isiwe kama kuna vita kati ya serikali na wananchi. Hapana, ikiwa hivyo haitakuwa vizuri. For the last like 5 years tumeona content creators pia wamekuwa attacked. The same what happened yesterday pale Olkalau. Uliona content creator walinyang'anywa vitu zao, na of which sisi hapa mimi nasema content creator people need to understand one thing about us content creators. Sisi hatulipagwi na mtu yoyote, na only our tools ni hizi kamera tunabeba, simu ile tunabeba, ama mic ambayo tumejinunulia. At times unakutanga sisi tunaitwa kwa ground, tunaambiwa tukuje tuende to spread news fulani. Tukienda kwa ile ground sisi huwa tunajikimu. Sisi wenyewe tunatumia pesa zetu za mfuko. Lakini tukifika pale kwa ground, ukikuja mtu intimidate ama mtu pige, mnaharibu. Article 33 inasema ya kwamba every citizen akona right ya ku express him or herself. The same article article 35 pia inasema ya kwamba kila mwananchi akona right ya ku get information. Kwamba katika katiba zile vipengele zote zina support yale maneno labda mtu alikuwa anafanya, inamaanisha kwamba tunarudi tena kuanza kukatakata moja moja ndio tukuje na constitution ambayo inatufeva sisi wenyewe, labda kwa yule alikuwa anafanya jambo kama hilo. Mimi nashutumu siku ya leo kwa sababu wale watoto ambao walikuwa wanatumwa wakitumiwa shilingi 3,000 na tayari wametandikwa na wengine wanaweza kupoteza maisha. Huyo mwanasiasa ambaye amekuwa akiwatuma ama mtu wa kawaida aliwatuma, mimi nashutumu huyo mtu kwa sababu anatumia mamlaka yake vibaya, anatumia watoto wa watu na anatumia kuintimidate wale wengine ili aweze kupata kura. Ningependa kuweza kugusia masuala kadhaa. Swala la kwanza ningependa kuweza kugusia umuhimu wa vipengee kadhaa vya katiba ambavyo vinazungumzia uhuru wa wanahabari. Kipengee cha kwanza ni kipengee cha 33 cha katiba ambacho kimeweka wazi kuhusiana na uhuru ya wanahabari na vile vile uhuru wa kuweza kujieleza. Vile vile kipengee cha 34
imeweza kuweka wazi uhuru pamoja na independence ya vyombo vya habari. Hivyo basi kipengee hichi kinazuia wanahabari wasiweze kuzuia kutekeleza majukumu yao. Vile vile kipengee cha mwisho ni kipengee cha 244 cha katiba ambacho inahakikishia kwamba ama inahitaji maafisa wa polisi ile kupitia National Police Service kuhakikisha kwamba wanazingatia utekelezaji wa wajibu wao vile ambavyo inavyotakikana. La mwisho kabisa, klabu ya wanahabari hapa kaunti hii ya Isiolo tunasimama na vile vile kuhakikisha kwamba tuna support kila mwanahabari na vile vile wabunifu kwenye mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba wanatekeleza wajibu wao vile ambavyo imeweza kuwekwa wazi katika vipengee ama kipengee cha katiba. Hivyo basi ningependa kusisitiza na kuweza kuitaka mamlaka ya IPOA, Baraza la Wanahabari humu nchini Kenya, iweze kuingilia kati na kuchunguza kuhakikisha kwamba wale ambao waliweza kutekeleza uvamizi dhidi ya wanahabari wa Nation Media Group pamoja na Radio Africa weza kukamatwa na vile vile weze kushtakiwa kwa mujibu wa katiba. Hivyo basi Isiolo Press Club tutahakikisha kwamba tutazidi kutekeleza wajibu wetu. Power! Content creators power! Activist power! Activist power! Power!